Otis kijana yangu achana na wasichana. Mama usichana gani jameni? Si mimi na Google formula. Nimekuona uko kwa Instagram. Sikuwa IG nilikuwa na Google. Google gani imejaa wasichana hivyo? Otis dunia mbaya, wachana na hao wasichana. Hai wasichana wagani mama? Ukitaka bibi siku moja, enda kwa kanisa. Wachana na hii wasichana ya Instagram na TikTok. Hata sina Instagram na TikTok. Mwanamke ni roho. Ay, tena si dada alisema ni tabia. Sasa dad ni mwanamke. Si wacha nikwambie mimi ndo najua mwanamke ni roho. Mama sikuwa naangalia mwanamke kwa Google. Ya nyamaza nikwambie. Walisema mke mwema anatoka kwa bwana. Unatoka unaenda wapi? Mke mwema anabaki kwa bwana. Si unaona nimebaki kwa baba yako? Mama, I think una interpret vibaya. Mke mwema zina. Nyamaza, sasa unapingana na mimi. Wewe ni mwanamke. Mimi mwenye nimeishi miaka na mikeka, unapingana na mimi. Respect your elders, nyapeni. You need a queen.